tunapozungumzia El Nino. El Nino ni kitu gani? Tumeona wengi tulikuwa tunajua sisi ni mvua ya mawe, lakini tumeona nchi za Ulaya huko wenzetu wakawa wanahangaika na joto kali, na leo tukaambiwa ni El Nino. Na sisi huko pia tuna El Nino ambao tunaambiwa kuna tahadhari ya mvua kubwa na baridi. Asante sana. Ndio. Tunapozungumzia El Nino, wengi tunatafsiri kwa maana kwamba ni mvua. Lakini ukirudi kabisa kwenye masuala ya hali ya hewa, El Nino ni joto la bahari katika eneo la kati la tropiki ya bahari ya Pasifiki linapokuwa juu ya wastani. Hiyo ndo tunaita El Nino. Sasa inapotokea hiyo hali katika tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki, joto likawa liko juu kuliko ile ya kawaida, angalau nyuzi joto 0.5 au zaidi, kwa namna moja inaanza kuathiri mifumo ya hali ya hewa sehemu mbalimbali duniani. Sasa athari ambayo tunaipata kwetu sisi, hususan kipindi cha kuelekea mwishoni mwa mwaka, basi tunatarajia kwamba kuwe na ongezeko la mvua kwa nchi yetu. Baadhi ya nchi wao wanakuwa na ongezeko la joto, baadhi ya nchi wanakuwa na upungufu wa mvua, kwa maana mpaka ukame kwa El Nino hiyo. Kwa tunapozungumzia El Nino, basi tunamaanisha joto la bahari katika eneo la tropiki ya kati ya bahari ya Pasifiki. Kwetu sisi huku, athari mojawapo ni kuongezeka kwa kiwango cha mvua, hususan kipindi cha Oktoba kuelekea Disemba. Labda hiyo tahadhari ambayo imetolewa, tungependa kwanza, yani kabla tujaenda mbele, natamani kufahamu mikoa gani hasa ambayo itakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata hizo mvua kubwa ambazo nyinyi kama mamlaka ya hali ya hewa mmeweza kuzitabiri kwamba zitatokea. Kama tulivyotoa taarifa yetu, tunatarajia maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu, kwa maana mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu, Mara, ile mikoa ambayo inazunguka kaskazini mwa, mikoa ambayo inazunguka Ziwa Victoria. Lakini pia mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, na huu ukanda wetu wa pwani ya kaskazini, kwa maana mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Maeneo haya ndiyo ambayo yanapata mvua za vuli ambazo zinaanza Oktoba kuelekea Disemba. Kwa kawaida hali inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo ukanda huu tunatarajia kwa mwaka huu, kutokana na hii mifumo ambayo imeshajijenga huko ya El Nino, tunatarajia kwamba mvua zitakuwa ni za juu ya wastani. Na kwa mtu wa kawaida ambaye anafanya shughuli zake, hasa tuongelee labda wakulima, unaweza kusema wajiandae vipi na hii taarifa? Na tumaini taarifa zimeshawafikia kwa kiwango kikubwa. Sasa sisi mamlaka ya hali ya hewa, mara nyingi tunapoandaa hizi taarifa za utabiri wa hali ya hewa, huwa hatuji tu tukazitoa moja kwa moja. Mara nyingi huwa tunakutana na wadau kutoka sekta mbalimbali. Mojawapo ya wadau ambao tumeshakutana nao ni wadau kutoka sekta ya kilimo, kwa maana wataalamu kutoka wizarani, pia wataalamu kutoka kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na masuala ya kilimo. Kwa tulishawaelezea kabisa nini haswa tunachokitarajia katika msimu huu wa mvua za vuli, na wao wakaweza kuitafsiri kupeleka kwenye lugha ambayo mwananchi wa kawaida anaweza Kwa hiyo wao ndo watatoa sasa mchanganuo, ni namna gani ya kuweza kukabiliana na hii hali, ni namna gani au mbegu gani ambazo zinafaa kuweza kukabiliana kuhimili mvua nyingi, au namna gani ya kuweza kuendesha kilimo chao katika kipindi hiki. Kwa maafisa gani watatoa ushauri mzuri sana. Samani kama unaweza ukavaa hiyo ili msikie mwenzetu ambaye yuko studio za Zanzibar. Ana swali anaitwa Ramabi. Naam. Binafsi natambua katika utafiti wangu wa Tanzania sehemu kubwa huwa hatutambui misimu ya mvua na faida zenyewe nini tunafanya. Wako ambao wanalima na wanajipambanua hivyo kujua misimu na namna gani ya kukabili hasa kwenye masuala ya kilimo. Kiasi ungetupitisha kwamba umezungumzia nini na mfumo wenyewe si mvua kama wengi wanavyodhani. Kwenye swala la misimu ya mvua, kiasi gani watu wanaweza kuwa wanajiandaa na misimu hiyo, na ukianza kuitaja misimu yenyewe tulionayo ni mingapi kwa Tanzania? Tunapozungumza misimu ya mvua kwa Tanzania, kuna misimu mikuu mitatu ya mvua. Kwa maeneo ya kaskazini mwa nchi yetu ambayo nimeitaja hapo awali, hiyo mikoa ambayo nimeitaja awali, kwamba maeneo hayo yanapata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Msimu wa kwanza ni msimu wa mvua za vuli, ambapo kwa kawaida mvua hizi ni katika kipindi cha Oktoba kuelekea Disemba. Na msimu wa pili ni msimu wa mvua za masika ambazo zinaanza mwezi Machi kuelekea mwezi Mei.
Lakini kwa maeneo ya kati mwa nchi yetu kuelekea mpaka kusini mwa nchi, kwa maana mkoa wa Ruvuma huku, maeneo haya yanapata msimu mmoja tu wa mvua kwa mwaka ambao ni msimu mrefu, na msimu huu huwa unaanza kuanzia mwezi Novemba mpaka Aprili ya mwaka unaofuata. Kwa tuna misimu mikuu mitatu kulingana na maeneo ya nchi yetu. Mimi swali langu nataka niulize, mvua hizi ambazo mmezitabiri, mara nyingi tumekuwa tumeona mvua zikija zinakuja na majanga yake. Kuna madaraja yanakatika, kuna maeneo kunakuwa kuna mafuriko. Mvua hizi ambazo mmezitabiri, je, zitakuwa ni kubwa kiwango hicho ambacho zinaweza kuleta madhara, ili yule mtu ambaye yuko katika huo ukanda umeutaja anasikiliza sasa hivi aweze kujua namna gani anaweza kuishi hata kuhifadhi chakula chake cha akiba? Ya, ni kweli tunatarajia kwamba mvua hizi zitakuwa ni kubwa, na tunatarajia kutakuwa na vipindi vya mvua kubwa ndani ya msimu wenyewe. Kwa maana kwamba athari na madhara yanatarajiwa kutokea. Lakini sasa ni namna gani tumejipanga kuweza kukabiliana na hiyo hali? Sasa serikali kwa namna yake tayari imeshaanza kujiandaa, na sisi kama mamlaka ya hewa huwa tunatoa ushauri kwa wananchi kuweza kujiandaa kulingana na hali jinsi itakavyokuwa. Kama mtakumbuka mwaka 2023 hii hali ya El Nino ilijitokeza. Na mtakuwa na kumbukumbu nini hasa kilitokea ndani ya nchi yetu, kwa maana kulikuwa kuna maporomoko baadhi ya maeneo, maporomoko ardhi, lakini madaraja pia yaliharibika, na hata barabara pia maeneo mengi zilikuwa kupitika ilikuwa ni kwa tabu. Kwa namna hiyo unaweza ukavuta picha kwa kukumbuka tu miaka michache nyuma nini hasa kilitokea ambapo kulikuwa kuna hali kama hii ya El Nino. Na labda kama hivyo mmeshatoa utabiri, labda huwa mnakaa na mfano kama umezungumzia 2023, nadhani wote tulikuwa tunajua kama kuna mvua kubwa zinakuja, lakini pia kuna maeneo kama hayo hatarishi, ambapo mimi naamini nyinyi pia mnashirikiana na mamlaka nyingine katika kutoa hiyo tahadhari, na huenda kuna matukio kama hayo. Katika hili la sasa, labda sawa mmetoa taarifa kwetu wananchi, lakini mmejaribu kukaa na mamlaka nyingine za udhibiti wa majanga ama watu wa miamba na kuambia jamani, kuna hili linakuja katika ukanda fulani? Ni kweli kama unavyoongea, na kama nilivyosema hapo awali, kabla ya taarifa hii kwenda rasmi kwa mwananchi wa kawaida, huwa tunakutana na wadau sekta mbalimbali, ikiwemo hao wenzetu kutoka wizara, ofisi ya waziri mkuu, kwa maana idara ya maafa, kwamba tumekaa nao, lakini pia tumekaa na watu wanaohusika na maji, watu wanaohusika na energy, kwa maana nishati, watu wa madini, sekta mbalimbali tumekaa nao kuweza kujadiliana na kueleza nini haswa tunachokitarajia katika msimu huu wa mvua za vuli. Na wao pia wamepokea yale ambayo tuliyoeleza, na wakajaribu kuona ni athari gani ambazo zinaweza kujitokeza katika sekta zao na nini hasa cha kufanya katika kipindi hiko, na wakatoa ushauri. Kwa hiyo hata tunapotoa sisi taarifa yetu ile rasmi ya utabiri wa mvua za vuli, ukishuka chini kwenye taarifa yetu utaona kuna sehemu ambayo imeandikwa athari na ushauri kwa sekta mbalimbali. Na mfano mwananchi wa kawaida, tahadhari gani ambazo anatakiwa kuzichukua, precautions zile sasa za kuweza kuchukua? Ya, ni kweli kwa wale ambao wanaishi maeneo hatarishi, kwa maana mabondeni, kwa hiyo wachukue tahadhari. Kama kuna uwezekano kukaa maeneo ambayo ni salama zaidi, ni vyema zaidi. Lakini kwa sisi ambao tunaishi katika maeneo ambayo kidogo sio hatarishi, tujitahidi angalau mifereji yetu iwe katika hali nzuri, kwa maana hata mvua zikiwa nyingi, mifereji iweze kuhimili kile kiwango cha maji ya mvua ambacho ambayo inakuwa na flow. Kuna sometimes najaribu kutafakari positive side ya kila kitu. Namna gani ambako mvua kama hizi zinaweza zikawa fursa? Ya, ni kweli kila kitu kina hasara na faida yake, lakini ukija kwenye kipindi cha mvua nyingi, faida mojawapo, maanake kama mabwawa yetu yalikuwa hayana kina kizuri cha maji, tunatarajia kwamba kina kitaongezeka. Kwa maanake katika kwa maji haya swini na nini, tukiweza kuyavuna na kuhifadhi kwa ajili ya matumizi ya baadaye, basi itakuwa ni kabisa. Lakini pia wapo ambao wanalima mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi, kwa nao pia itaweza ikawa ni manufaa katika kipindi hiki. Kwa hiyo faida zipo. Wakulima mpunga, mboga, matunda, kwao ni fursa pia kwao. Sawa kabisa. Kuna namna nyingine ambayo nataka kufahamu pia. Wewe umeangalia katika positive, tuangalie kinyume chake hasi, yani negativity, kwamba unapozungumzia El Nino na mvua zikiwa zipo katika huo mfumo, tahadhari gani ambayo inachukuliwa kwenye swala la ukame, lakini si ukame peke yake, joto, hayo nayo yanafafanuliwaje unapozungumzia El Nino?
Sisi tunapozungumzia El Nino kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania tukiwemo humo, tunatarajia kwamba kuwe na ongezeko la mvua katika maeneo yetu. Sasa tahadhari kama ambavyo huwa zinatolewa kwamba kipindi cha mvua nyingi, basi tuweke mazingira yetu vizuri, tujiepushe na maeneo hatarishi, lakini kwa wasafiri pia nao wajitahidi. Hizi barabara, ukiona kwamba barabara kidogo huielewi, kuna maji yametuama, ujui chini kuna nini, basi angalau ukasubiri maji yakipungua, uendelee na safari yako. Au kama umeona daraja limezingirwa na maji, sasa wewe unataka kujaribu kupita kidogo, na kwani ni sehemu hatarishi. Kwa maana yake tunajitahidi kuwaelimisha wananchi, lakini pia tunawaomba wapate ushauri kutoka sekta husika, kwa maana kwamba kuna wataalamu wanaweza wakaelezea nini hasa cha kufanya katika kipindi hicho. Unajua leo umenielimisha binafsi kuhusu El Nino kwa namna ambayo nilikuwa sijawahi kufahamu. Kwamba wengi tunaposema El Nino tunawaza tu ni mvua, lakini kumbe ni mabadiliko ya hali ya joto katika, umesema, bahari ya Pacific. Hii huwa inatokana na nini kitaalam zaidi, kubadilika kwa joto kwenye bahari kubwa kama hizo, kama Pacific, na kutuletea mazingira kama haya ya El Nino? Ni hali ya kawaida ambayo huwa inatokeza, kwa maana kwamba tunatarajia tupate joto kutoka kwenye jua, kwa maana jua linapowaka, basi kuna misimu ile ambayo kwamba jua linakuwa liko karibu na dunia, na kuna tunakuwa tuko mbali na dunia. Na kitu ambacho cha kufahamu ni kwamba maji ya bahari yana kawaida ya kuhifadhi joto kwa muda mrefu, kwa maana si jambo ambalo linatokea tu ghafla, na kwamba taratibu inanyonya taratibu, baada hapo sasa ndio tunaanza kuona zile athari. Lakini pia kuna kipindi huwa inatokea kwamba joto linakuwa lipo chini ya wastani katika eneo hilo, katika bahari hiyo. Sasa na kinyume chake tunaita La Nina. Yaani kinyume chake La Nina. Na ikishatokea La Nina, maana yake kwetu sisi sasa tunatarajia kwamba kunakuwa na ukame, upungufu wa mvua. Kama utakumbuka mwaka 2022 hiyo hali ilitokeza, lakini hata mwishoni mwa mwaka jana 2025 hali hiyo ilitokeza, na tuliona kabisa kwamba kulikuwa kuna upungufu wa mvua katika maeneo mengi, hususan mwezi Oktoba. Safi kabisa. Ramabia na swali hapo. Naam. Mimi nataka kujua tu kuna athari zingine nje ya sisi faida ambazo zinaonekana kupata mvua nyingi, na huenda pia watu wakachukua tahadhari juu ya mafuriko, kwa sababu kabla hapo tumeshuhudia mafuriko, lakini sehemu zile ambazo mara nyingi maji huwa yanaleta athari kwa sababu ya kijiografia. Kuna athari zozote ambazo huwa zinatokea nje ya ukanda wetu wa Afrika Mashariki, nje ya haya ambayo tumeyazungumza? Athari zipo. Nitakutolea mfano kwa wenzetu ambao wapo kusini mwa Afrika. Wao kipindi hiki cha El Nino watarajia upungufu wa mvua, kwa maana hali ya ukame. Ila kwetu sisi huko Afrika Mashariki tunatarajia ongezeko la mvua, kwa maana kuna paga na vipindi vya mvua kubwa, mafuriko. Cha msingi ni kuomba Mungu. Kwa hiyo huku ukanda huku si South Africa, Namibia, Zimbabwe, huku wao wanakuwa na upungufu wa mvua. Ndio unakuta sasa hiyo athari ya Nino kwamba ina athari tofauti kulingana na ukanda. Kama mlivyosema hapo awali kwamba kuna maeneo mengine walikuwa wameanza kuifeel ile hali kwa kuona ongezeko la joto katika nchi zao, lakini kwetu sisi matarajio ni kwamba kwa kipindi cha Oktoba kuelekea Disemba ndio tutaanza kuona mabadiliko makubwa. Hivi ili ongezeko la mvua ambao kwenye El Nino ambao tunalitegemea ni ongezeko from average, yani kutoka ni baseline ambao tunaifahamu ya mvua, unalikadiria ni ongezeko la asilimia ngapi? 10%, 20%, mara 2 ya mvua ambao tumeizoea? Mnalikadiria vipi nye kama wataalamu wa hali ya hewa? Inaweza ikawa hivyo, kwa maana kiwango kile, kwa sababu kila eneo ina wastani wake wa muda. Kwa Tanzania, nilikuwa naongea kwa Tanzania. Kila eneo, kwa maana namaanisha mikoa. Kila mkoa, kuna mikoa ambayo kidogo mvua zake si nyingi sana. Kuna mikoa ambayo mfano huko Kagera watu wanakuwa wanapata mvua nyingi. Lakini sasa tunatarajia kwamba kile kiwango ambacho walichokizoea, kama walikuwa kizoea labda kupata milimita 300 mpaka 400, kwamba matarajio yawezekana wakapata milimita 500 mpaka 600. Kwa maana kwamba kunakuwa na ile ongezeko. Kwa hiyo kuna increase ya wala. Mmoja anaitwa Musa, yeye anauliza wewe ni kutokea maeneo ya kitu gani? Anataka kujua mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change, yanaweza kuchangia vipi kuongezeka nguvu au mzunguko wa matukio ya El Nino katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hilo ni swali.
Okay, asante sana. Ni kweli mabadiliko ya tabia nchi kwa namna moja au nyingine yameathiri mifumo ya hali ya hewa na hivyo kupelekea ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa, si kwa El Nino tu peke yake, hata kwa matukio mengine, kwa maana ya vimbunga, lakini vipindi vya upepo mkali, vipindi vya mvua kubwa, pamoja na hali ya ukame ambayo imekuwa ikijirudia mara kwa mara. Sasa kama nilivyosema hapo awali, utakumbuka tu mwaka 2023 tulikuwa na hii scenario, kwa maana kulikuwa kuna hali ya El Nino. Leo 2026 kuelekea 27 tunazungumza tena El Nino. Kwa unaona ni kipindi kifupi tu tayari ile hali imeweza kujirudia. Kwa hiyo ni athari mojawapo ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mwingine anatoka Wanging'ombe, ni Njombe huko. Yeye anataka kujua utofauti. Anasema utofauti kisayansi. Yaani mvua za kawaida hizi ikiwemo masika na hizi ambazo zinasababishwa na El Nino, kuna utofauti gani? Ya mvua hizi za kawaida manake unyeshaji wake unakuwa ni ule wa kawaida tu, kwamba hauna madhara makubwa sana, kwamba labda ikitokea ni vipindi vichache sana vya mvua kubwa. Lakini sasa unapokuja kwenye El Nino, manake kiwango kile cha mvua ambacho tulichokizoea kinakuwa kimeongezeka. Kwa unakuta kuna kuwaga na madhara, kwa maana mafuriko, kuharibu miundombinu, pamoja muda mwingine kuhatarisha maisha ya watu pamoja na mali zake. Mwingine kutokea Pangani sasa amesema mmezungumzia bahari ya Pacific hapo, bahari ya Hindi, na kuaje sasa ile Pacific mpaka kuja kwetu, lakini pia alitaka kujua kwamba namna gani katika kupunguza makali ya mafuriko na mengine ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na hali hiyo. Hii kutokea Pangani, Mohamed Salm anaandika hivyo. Okay, sasa tunapozungumza hali ya hewa, tunasema hali ya hewa haina mipaka. Kwa maana kwamba mifumo kati ya bahari moja na bahari nyingine huwa inawasiliana. Kwa inapowasiliana, yawezekana wewe ambaye uko mbali ndo ukapata athari tofauti na kule ambapo tukio lilipoanzia. Unakumbuka, naweza kukutolea mfano mdogo tu wa vimbunga. Vimbunga siku zote huwa vinaanzia baharini. Lakini mwisho wa siku wanakuja kuumia watu ambao wako nchi kavu. Kwa maana yake vinasafiri, mwisho wa siku vinakuja kuvuruga huko hali ya hewa nchi kavu na hivyo kupelekea athari. Kwa hii mifumo huwa ina kawaida ya kuwasiliana kutoka eneo moja hadi nyingine. Na ndio maana ikasema kwamba ikitoka El Nino inaharibu hii mifumo ya hali ya hewa kwa sehemu mbalimbali, na kila nchi inapata athari kulingana na mifumo yake jinsi ilivyo. Kwetu sisi Tanzania ndio tunatarajia kwamba kuna ongezeko la mvua, lakini inapokuwa La Nina inakuwa ni kinyume chake, maana tunatarajia upungufu wa mvua na hali ya ukame uweza ikajitokeza katika baadhi ya maeneo. Bwana Saidi Simai kutokea sehemu moja panaitwa Pungume. Hiki ni kisiwa, si kiko katikati hapa kiasi, kama unatokea Dar es Salaam unatokea Unguja. Anataka kujua kwamba, anasema yanapotokea majanga kama haya na wakati mwingine mvua nyingi, wakati mwingine si wavuvi tunashuhudia baadhi ya samaki huwa wanajifia wenyewe. Kuna namna yote ambayo anaweza akatufafanulia juu ya samaki ambao tunawakuta kando kando au sehemu zingine za maji wakiwa wamejifia? Hilo kwa sasa itakuwa ni ngumu kulitolea ufafanuzi, kwa sababu tajika kwamba kufanya utafiti kujua nini haswa kilichotokea, kwamba je, ni kweli ni mvua tu peke yake, kuna kitu kingine ambacho. Nadhani sasa hapo wataalamu wa viumbe hai vya bahari wao ndio wanahusika zaidi. Tutawatafuta na wenyewe kwa hilo swali, tulihifadhi Ramabitu, tutafuta wataalamu wa viumbe hai vya baharini ambao wao pia watatutolea, ambao wanajua tabia na vitu vingine. Na sina shaka mwenye atakuwa amesikia hivyo. Shukrani sana kutoka maeneo ya Pungume. Mwingine ambaye ameuliza, wengine wanapongeza, lakini mwingine ameuliza hapa kutaka kujua sasa kwa namna gani utaalamu na teknolojia inavyosaidia kuweza kujua majanga kupitia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Yeye anataka kujua kwamba je, huko nako mmejikita ili kujua kwamba hii mvua na sasa kuna wakati fulani na vipimo fulani. Anataka kujua tu teknolojia inavyotumika kuweza kubaini mvua na majanga mbalimbali. Ni kweli kwa sasa tunatumia teknolojia kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana tuna vituo vya hali ya hewa ambavyo vinajiendesha wenyewe, kwa maana vihitaji uwepo wa mtu, kwa maana vinachukua takwimu mbalimbali na kuweza kutuma makao makuu ya TMA. Lakini pia tuna rada za hali ya hewa ambazo huwa tunazitumia kuweza kuangaza anga la nchi yetu na kujua mahali gani kuna nini haswa kinachotokea, na hivyo kuweza kutabiri ndani ya muda mfupi nini kitu gani kinaweza kutokea. Sasa hizi takwimu mbalimbali kulingana na hii mifumo ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuweza kuangaza hizi takwimu, tunazichakata na kuweza kutoa utabiri. Sasa tunatoa tabiri mbalimbali. Tabiri mojawapo ni utabiri wa kila siku, lakini pia tunatoa tahabiri ambazo zinahusiana na tahadhari za hali mbaya ya hewa.
na kama watakuwa ni wafuatiliaji wazuri, huwa watakuwa wanaona, huwa tunatoaga zile tahadhari mara kuna vipindi vya mvua kubwa au kuna vipindi vya upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa baharini. Kwa hizo ni tahadhari, nia na madhumuni kuweza kuwatahadharisha wananchi waweze kujikinga, kuchukua hatua stahiki kuweza kukabiliana na athari ambazo zinaweza kujitokeza kulingana na hali ya hewa kwa wakati huo. Kuna maswali mengine nimalizia mawili. Kuna Mugabe Kimara Temboni anasema kama nasikika, Mugabe Kimara Temboni anasema ilisemekana kuwa El Nino hutokea kila baada ya miaka 10. Sasa vipi ona hii, maana tunakumbuka mara mwisho ilikuwa 23 24 au hii miaka tena inabadilika? Anataka kujua hivi. Hapana, cycle ya El Nino au mzunguko wa El Nino huwa inatokea kila baada ya miaka 2 mpaka 7, na ikitokea muda mwingine inaweza ikadumu mpaka miezi 18, kwamba ikaanza mwezi huu ukajikuta kwamba mwaka unaofuata wote hiyo hali imedumu, lakini athari huwezi kuzipata kwamba mwaka mzima yote uzipata. Hapana, misimu ile ya mvua ndio utaona jinsi inavyoathirika zaidi. Na ya tukamilishe na mwisho hii. Ndio ilikuwa swali langu, nafikiri Ramabia ameliuliza vizuri hapo. Ndio hilo sasa ili la mwisho, kuna muhenga mmoja amekumbusha, anasema mara ya mwisho El Nino ambayo anaikumbuka ilikuwa 97, 1997 98, iliitwa Super El Nino. Hii mara hii itakuweje ukiachana nyingine ambazo zilitokea? Nataka kujua hii mara hii inaweza kuwa super kuliko ile kwa mujibu wa vipimo vyenu? Ya kwenye kategori za hizi kuzigawa El Nino, sisi kulingana na mwongozo wa shirika la hali ya hewa duniani hatuna hiyo kategori ambayo tunaita ni Super El Nino. Huwa tuna kategori ya mwisho ambayo tunasema ni Very Strong El Nino. Kwa hiyo ukiangalia huo mwaka ambao ameutaja hapo 97 98 ilikuwa ni Very Strong El Nino. Na pia mwaka huu 26 27 tunatarajia kwamba itakuwa ni Very Strong El Nino. Kutofauti itakuwa ni kubwa zaidi kuliko ile 2023. Ukiangalia kwa idadi ya vipimo, yani kwenye kategori tumeziranki kwamba ni very strong lakini ukiangalia ile value kwa maana kile kiasi safari yetu atajua kwamba kitakuwa ni kikubwa zaidi ukilinganisha na joto ambalo lilikuwepo kipindi kile cha 97 98. Jamani wananchi ambao mko maeneo hatarishi, yani hii taarifa sio ya kupuuza na wala sio ya kutania. Yani kama uko eneo la mabondeni, anza kutafuta namna ya kwenda kujihifadhi kwa ndugu jamaa na marafiki wakati unasubiria haya majanga yaweze kupita. Lakini pia kama wewe ni mkulima, kwa sababu tunajua wakati mwingine yale kuna mwaka 2023 24 kuna maeneo yalinyesha mvua kubwa zaidi na hata hicho chakula kikawa adimu kwa sababu mvua ilizidi, na mvua ikizidi na yenyewe huwezi kupata mazao ambayo unayataka. Kwa hiyo pia jamani, tuhifadhi chakula, tutumie chakula vizuri. Yani hakikisha nyumbani kwako unahifadhi chakula kabla mvua hizi kubwa hazijaanza. Saa 2 dakika 37 na sekunde 16 hapo 17 sasa Afrika ya Mashariki. Unaweza kututumia pia na wewe maswali yako kama wengine walivyouliza kokote kule uliko, na Ramadhan Omar hapa hatayajibu kupitia 0775921921. Tutumie maoni yako hapo nasi tutayajibu moja kwa moja. Nilitaka utukumbushe pia, mlisema hizi zinaanzia mwezi wangapi hizi? Watu wana ratiba kabisa. Okay, kwa hizi mvua za vuli za mwaka huu El Nino hii tunayotegemea hii. Sasa tu El Nino tayari imeshajitengeneza. El Nino kama El Nino tayari imeshajitengeneza. Ila kuanzia Septemba. Ile sasa athari zake kwa maana tutaziona kwenye mvua za vuli. Mvua za vuli ambazo zinaanza Septemba. Mvua za vuli tunatarajia kwamba wiki ya 4 ya mwezi Septemba na wiki ya kwanza ya mwezi Oktoba zitaanza, hususan katika maeneo ambayo yanazunguka ziwa Victoria. Ila kwa ukanda wetu wa pwani ya kaskazini pamoja na mikoa Arusha, Manyara na Kilimanjaro tunatarajia wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Oktoba mvua hizo zitaanza. Ambapo zitaenda mpaka Disemba. Na tunatarajia kwamba zitaenda mpaka Januari. Mpaka Januari 2027. Yes. Haya jamani, watu mmesikia ratiba hiyo. Wakazi wa mabondeni Dar es Salaam jamani. Ramabi, tumalize shughuli zetu kabla ya mwisho wa Septemba ndugu yangu. Kazi kweli na kila mmoja amekuwa na laki la kutaka kuuliza mwingine. Kila mmoja yani hapa maswali yao mengi yamejibiwa. Ramabi, kabla hujauliza swali lako hapa, nilikuwa nataka nimuulize mheshimiwa hapa kidogo. Nitamani anigusie athari za hii kitu kwenye watu wa baharini, usafiri wa vyombo vya baharini, mitumbwi, wavuvi, ferries ambao tunazitumia. Itakuwa kuaje wanaopenda kuogelea, inakuwa kuaje kipindi kama cha El Nino kama hivyo? Ili kama kuna mvuvi, sababu tunaambiwa wavuvi katika watu ambao matumizi yao wanajua anatumia akipata leo milioni 10 anaweza kaitumia yote
Yani wajipange vipi watu wa baharini? Ya, ni kweli. Unakuta kwa wenzetu ambao wanafanya shughuli zao kwenye bahari lakini pia maziwa haya, mara nyingi wao huwa wanaathirika zaidi na vipindi vya mvua kubwa lakini pia na upepo mkali. Kwa maana yake ndani ya msimu pia tunatarajia kwamba vipindi vya upepo mkali huenda vinajitokeza, vikaambatana na hizi. Tutakuwa tunatoa hizo tahadhari pindi tunapoona kwamba hali imebadilika. Lakini wao kama wao wanapoona hali ya hewa si nzuri sana, ni vyema kidogo ukasubiri. Hali ikipoa basi utaingiza chombo chako. Na kama chombo chako unaona kabisa kuhimili mawimbi yale makubwa au mvua kubwa, ni vyema tu ukapumzika. Au wenye. Lakini vipi kuhusiana na tunasema kama kile kitu ambacho kilitokea Manyara, ule udongo kusogea, ardhi kusogea. Je, vitu kama hivyo vinaweza vikatokea? Kwa sababu mfano maeneo ambayo umeyataja na yenyewe kuna maeneo ambayo yana miinuko, maeneo kama Arusha, maeneo kama Tanga, maeneo kama Manyara kwenyewe pia mwaka huu mvua kubwa zinaweza zikanyesha. Je, kuna hilo jambo la ardhi kujisogeza linaweza likatokea tena? Ya, muda mwingine mvua zinapokuwa nyingi sana, ardhi huwa inashiba maji na kiasi cha kwamba haishikani vizuri. Kwa unakuta mathalan kwenye kingo hizi za barabara, unajua barabara jinsi ilipopita, ukiangalia pembeni unakuta kama kuna miinuko kadhaa. Sasa ardhi ikishiba maji muda mwingine inaweza ikaachia na kupelekea hayo maporomoko kama ni ya udongo au ya ardhi. Kwa hiyo hali huwa inajitokeaga. Si katika kipindi hiki cha El Nino, hata kama mvua zinapokuwa zipo nyingi, hata kama si miaka El Nino. Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.